Amen. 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 Na wasalimia tena katika jina la Yesu. Amen. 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 I greet you all in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. It's good to be in the house of God. Amen. Ni vizuri kukua nyumba ya Mungu. We are going to start our service. Tutaenda kuanza kipindi chetu. Hata kama wengine wanachelewa, neno la Mungu linatuambia kwenye kuko wawili ama watatu wakikusanyika kwa ajili ya neno lake, naye iko pamoja nasi. Amen. We are more than three and Jesus knows our time. Amen. We are going to open our prayer. Ni nani, ni nani? Alleluia, eh. Oh, Yesu, Yesu wa uzima. Ni nani, ni nani? Alleluia, eh. Baba yetu, oh ni Yesu wa uzima, ni nani nguvu zetu wei, Baba yetu wei, oh ni Yesu wa uzima, ni nani, ni nani? Jehovah, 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 Jehovah,
Asante Yesu, asante Jehova, kuinuliwe Baba, kuabudiwe Yesu, uko mwema Baba, asante Yesu, Baba uko mwema, uko mwema Yesu, asante Mufani, Baba asante. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kuomba tena nguvu za Mungu zitujaze. Tutaenda tena kuambia Mungu atujaze na nguvu zake, atujaze tena na nguvu zake, nguvu ya kuomba, nguvu ya kumutafuta, nguvu ya kuogopa mabaya, nguvu ya kusoma neno lake. Mwambie Mungu akujaze tena na nguvu. Bila wewe hautaweza kitu. Just paza sauti tu na mwambie Mungu akujaze. Karibu kwa maombi. Baba, tuko mbele yako Yesu. Tunahitaji nguvu zako tena Baba. Tunahitaji nguvu zako Yesu ili tutumike kazi yako. Tunahitaji nguvu zako Baba ili tutembee Baba sawa sawa na mapenzi yako. Tunahitaji nguvu zako Baba ili tusome neno lako. Tunahitaji nguvu zako Baba ili tuombe, ili tufunge, ili tukimbie dhambi. Baba tunahitaji nguvu zako Baba. Tunahitaji nguvu zako Jehova Jire. Tunahitaji nguvu zako Elohim. Tunahitaji nguvu zako El Shaddai. Baba tunahitaji nguvu zako. Baba tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji nguvu zako Baba. Tunahitaji nguvu zako Yesu Masia. Tunahitaji nguvu zako Kamanda. Tunahitaji nguvu zako Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunahitaji nguvu zako Baba. Tunahitaji nguvu zako Yesu. Utujaze tena na nguvu zako Baba. Asante Yesu. Baba, tawala tena mahali hapa. Tawala watoto, tawala wa mama, tawala wa baba, tawala wazee, tawala wa vijana. Baba, tawala mahali hapa. Tunakuhitaji Yesu Masia. Tunakuhitaji mtakatifu wa ajabu. Baba, tunakuhitaji Yesu. Tunakuhitaji Kamanda. Tunakuhitaji Jehova. Asante Yesu kwa upendo wako Baba. Unatosha na unaenea Mungu. Asante Yesu. Asante Kamanda. Uko mwema Mungu. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Tutenda tu kukaribishana. Karibisha mwenye uko karibu yako, msalimie. Labda wiki mzima tulikuwa tuyaonana, mwambie tu karibu tena kwa nyumba ya Mungu. Amen. Tunafika kipindi chetu cha mzuri sana. Tutaenda kualika waimbaji wetu watupatie nyimbo za kwaya moja. Karibu sana waimbaji. Thank you.
Kufika mahali hapa tunakukaribisha tu
Hata kama hautasimama, labda utasikia haya, utaweza faa tu pepee tu kanisa, tujue kama tuko na mgeni. Amen. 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 Ah, tuko na mgeni mwenye iko wa speciale leo. Jina yake ni Yesu Kristu wa Nazareti. Tumukaribishe katika jina la Yesu. Amen. Wenye walifika nyuma, karibuni, tunawapenda sana. Amen. Amen. Tunafika mkipindi kingine kizuri ya kukaribisha, kama uko na ushuhuda tu. Tunakukaribisha ukuye umtukuze Mungu, uambie watoto wa Mungu vyenye Mungu alikufanyizia wiki mzima. Karibu sana. Amen. Amen. Haleluya. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Na kulala kwa amka sio mazoea bali ni neema ya Mungu. Amen. Amen. Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu juzi ilikuwa jana kuamkia jana, ilikuwa kuamkia jana. Tulikuwa tunalala lakini mama akakuwa mgonjwa. Akakuwa mgonjwa sana, tukamupeleka kwa hospitali. Nashukuru Mungu, nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu tumeenda kwa hospitali salama na tukarudi salama. Amen. Maana ni wengi wanaingaga kwa hospitali na hawatarudia, lakini siye Mungu ametupa tena neema ya kurudia salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Karibu. Ilipofika mida ya saa 10, mtoto wangu akanipigia simu akaniambia mama hayuko nyumbani, tumemkosa, nimemtafuta mama simpati. Niko hapo kazini nikapaniki kweli, nikasikia roho kupu, nikasema jamani, hii ni nini hii? Basi nikatoka kazini nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani sikumkuta mdogo wangu, amekuwa ameshaenda tayari kutafutisha kama atampata mama wapi, na kupigia simu ya polisi ajue kama iko aje, mama atapatikana vipi. Kwa hivyo nikawa nimepaniki kwa hali hiyo, lakini mida kidogo mdogo wangu akanipigia simu akaniambia mama amepatikana, yuko hospitali. Ilikuwa ni prosesi mingi, siwezi kuelezea kila kitu hapa, lakini mama amepatikana. Tulienda kumkuta yuko hospitali na baba Pastor Jerry hapa,
ndio aliyosaidia ili mama kupatikana, na mama mchungaji, Mungu awabariki sana. Kwa kweli nashukuru Mungu sana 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 kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kwa hiyo wewe mama Pasta, Mungu akubariki. Pasta, tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo ulituonesha, kwa msaada wenu, kwa upendo ambao mlituonesha, mlitukua karibu sana. Maana mimi nimekuwa sijui hata pa kuanzia, nilikuwa sijui hata naweza nikafanya nini kwa muda ule. Nashukuru Mungu sana na Mungu awabariki. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Mungu ni mkubwa sana. Amen. Tunafika muda wetu mzuri, ni muda wa sifa na maabudu. Tutaenda tu kuwakaribisha waimbaji wetu, watatupatia nyimbo ya sifa na maabudu. Amen. Karibu waimbaji. Tunaweza tukasimama, ni muda wa kuchezea Mungu. Amen. Ni muda wa kushukuru. Tuna miguu mbili, simama uchezee Mungu. Amen. Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako, nikaze kichwa changu. Thank you.
Oh!
viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuinua. Yeah.
Walifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Walifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Walifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Amen.
busy. We were too much busy with the visitors, and we didn't have enough time to give announcement for the building. But today, because we have enough time, we should get this opportunity just to tell you all about how this building is going to work. Amen. Yeah. Ninashukuru sana. Before all, I welcome you. You are welcome in the presence of God. You are welcome. Ninawasalimu tena, amjambo. I greet you all. I greet the entire church. Good afternoon. Na napenda tena kuwakumbusha ya kwamba hii building tumepewa ni sisi kanisa la Swahili Service Central Assembly. Wameona ya kwamba ni vema ya kwamba wameona pale inakuwa mahali padogo, bakagushwa na roho ya seme ni vizuri sana mkomo na kusanyika mwa ile building kubwa. They were touched to see that we are many in that small building. We are not again at Kutuna, at Wene. They decided to give us this place. So don't depend upon Kumusha Kwamba. This is an opportunity. Yeah, you know, if you have opportunity, grab it nicely. Take care for it, you know. Yeah, if you got opportunity, if you want, you know, it's like a grace. I always tell me, myself, how I interpret a grace. I don't know how these other people they interpret a grace. The grace is something what you was not deserved. They just give. Like, enjoy, you put up the grace. Ni neema, tumepewa, hatukua tunastahili, tukapewa. Ndio maana napenda kuambia kwamba, let's take care of this place. Tatupachunge, tupasikilie wivu, tupasikilie wivu, tupachunge vizuri. Tukamate hapo vizuri. Hapa tubalifanya hivi. Hatulipi kitu chochote, si ni vya ajabu. Ni vya neema, hivi ni vya Mungu tu. This thing is for God only. Ni vya Mungu. Na ingine tena nipenda kukumbusha. Tukapewa na we were given also, there are three bathrooms that side. Three restroom, toilet, WC. There are three restrooms. There is the first restroom here, if you go. Ukitoka tu hapa, huko WC moya ya mafamilia. It's a feminine restroom. If you have a kid, you can go there. It's a big, like, it's like a room, big room. You can go there with your kid, you change your diaper, you change everything, you do everything what you want there, and then you come with your kid. And there is the other bathroom, the second one is for the women, in Nyabanamuke. Nyabanamuke, ili Nyabanamuke too. Munaenda mune, muna itumikisha mzuri. Jo, vale banamuke, bakia kufanya cleaning, basi kutikute ma. Manani kule, kwa ili nalisumuna, iwa ili ili ya kuna mkutikute mkutikute. Namsema basi kutukute kule matashi mayama ya na wanaume sana sema wanaume afadhali wanaume. Wanaume sisi tukienda kwa ile tabana wanaume kule. Tunanyangua kama tunaenda kupiti bezi. Tunanyangua ile kitu. Tuna wanti na tunaishusha. Itakuwa mzuri sana. Bata tuona kama tuko watu wenye bako ba responsable. Jo bali ona kazi tulifanya kule. Tulikuwa na shukuru sana hii kwa yeye Mungu alitupatia. Na shukuru na moyo wote na mashukuru sana. Kwa ile kazi ambayo tunafanya kule mameza kila saa tunakungula. Tunanyangula, tunapanga mameza, na tukabalipendezwa na ile roho ile tulifanya. Balipendezwa sana. Wakasema hawa watu wanaweza. Hata mule ndani wanaweza. Hata kama humu ndani, Mungu kanisa ingine ya asubuhi. Mungu kanisa ingine ya asubuhi na ingia kwa humu ndani. Iko Sunday school na kwa humu ndani. Ndio maana hii mameza unaona inakuwa yake inapangiwa hapa. Ndio wakasema kwamba kama jinsi mlivyoweza kule. Inaonekana hata hapa na kumtapaweza. Tukasema tutapaweza ya kati tulikuwa tunakutanana na Jerry na mie na Pastor Anton tu ya tutaweza tu tunakubali kila kitu tutaweza. Yani napenda sana na baba huyu nampenda sana, ana roho ya kushuka ya that hii napenda na mimi napenda tujifunzeni tuwe watu wa kushuka, to be people, humble people, tukuwa watu wa kushuka, tuwe watu wa kushuka ndio tutapokea jamii. Hatujajua venye viko mbele yetu, tushuke ili tupokee jamii ya amena. Ya na ingine kuambia kwamba hii mamikro nayo hii baritia kwa ya dini yenu, mkuu anatumikisha hii microphone
bali tuongeze na kuyatua kwa kwaya mkuu mnaimilisha. Ndio wanasema kwaya mnapenda Mungu. Afikro na mimi ya kizungu. Mkipenda kula kamata mnaona imbisha. Amen. Yeah, za kizungu ya. God is good all the time. Yes, we are going to our preaching for today. Our topic for today is Roho ya Yezebel. Amen. The heart of Jezebel. That is our topic for today. Not the spirit, the heart of Jezebel. Hii topic ya Roho ya Jezebel, I will give you the chapter. Iko mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati kwa Kiingereza wanaita hiyo ni vipi? Chronicle. Yeah, mambo ya nyakati. Chronicle. Mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati wa pili 18:18. The second Chronicle 18:18. Ndio kwenye huko mafundisho yetu ya leo. Lakini before I start to preach about this, I will first to explain. Nitapenda ni explain, nipenda niongee sana. I want first to talk about this the Jezebel. Napenda niongee kwa juu ya Jezebel. This is what I prepared. It is like it can take even 3 weeks, 4 weeks, but I'm gonna be going slowly until when I'm gonna finish this topic. Ni topic ndefu sana ambayo nilikuwa natayarisha nisiwe nipatie watoto wa Mungu. Nikasema ya kwamba leo I will give you half. I will explain who is Jezebel and talk where is coming from. She was who and she was whose wife and what she did and what happened. From there I'm gonna stop. And the following other, maybe if we get another chance next week again, I'm gonna continue until when I'm gonna finish the story for Jezebel. Even though you never even read yet, nitakwambia kwamba habari ya Jezebel. Who Jezebel? She was a woman. Alikuwa mwanamke, alikuwa mtu. She was a human being like me and you. Jezebel alikuwa ni mtu, lakini alikuwa mtu mwenye. Alikuwa ni mtoto wa mfalme. Jezebel, she was a daughter of a king. She was a daughter of a king. And that the king had him was they call him Etbal. Etbal ndio mwenye alikuwa baba ya Jezebel. Na ule hili Etbal alikuwa naishi. He was controlling the small country where they were calling Tyre, Sidon. Alikuwa natawala ile fasi ya Sidon. Na pale ile fasi ya Sidon, kama vile mnajua habari za wafalme, as you know the story for the king, especially where we are coming from in Africa, the king, there are people who they are worshippers for the idols. Most of king in where we are coming from, they worship idols. Walio wengi wafalme majumbani kwetu wanakuwa ni wafalme, lakini mambo mingi sana wanayofanya wanakuwa wanaabudu sana miungu. Na ule Etbal alikuwa ni mwabudu, alikuwa anaabudu miungu, lakini alikuwa na watoto wake. Na kile mwingine ile Tyre anaita Tiro, mkiswahili Tiro, ile mwingine na ndio pale kwenye Yesu. The Bible says ndio pale kwenye Yesu, wakati alikutana na ule mwanamke mwenye alimwambia kwamba Bwana aseme hata mbwa inastahili kukula makombo ya Bwana wake. Ilikuwa ni mwele mwingine. Yesu akamwambia asemi chakula changu siwezi nikawapatie mbwa. Siwezi nikawapatie
kuwa. Lakini imani yule mwanamke ilimfanya Yesu ageuze maneno yalikuwa anasema. Akasema kwamba baba asimu hata imbwa inakuwaka inakulaka vile the leftover things on the table. I will explain that leftover things. That woman, what she wanted to say, the leftover of the things what had been left over on the table. I want to explain them. There, that woman, what she mean a lot. To say, even the leftover, she mean this. I think, hata vizayo anguka, even though what fall down accidentally, not even left over only, even what fall down in your hand accidentally. Amen. Hata pelegi na anguka, hakukua na taratia, left over is too much. Even those what fall down accidentally, the dog, he left it. Amen. Nando hapo, sisi tulikuwa kama vile, tulikuwa tulalimensu na wale watu. Amen. Ya, tutafika kuli. Sasa, pale pale, ndo kwenye tena Yesu wakati alipoingia Sidoni. Biblia inasema hivi, wakati alipofika in the border of Sidon, the time he entered, hakupenda ajulikane alipoka naenda katika nyumba ya mtu fulani. Lakini ule mwanamke ndio kwenye alikutana naye kanaye. Na pale pale tu hakuwa pale kujulikana mwele mwingine. Ni kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni mwingine ndiye anaabudu miungu sana. Ilikuwa ni mwingine anaabudu miungu. Na pale ndio kwenye Bwana alisemaka neno la Efata. Ilikuwa ni mwalimu mwingine. Akasema yule mwanadamu alikuwa kiziwi, aseme Efata, funguka wewe. Ilikuwa ni mwele mwingine asidoo. Amen. Napenda ni explain kwanza juu ya huyu Jezebeli. Sasa huyu Jezebeli huyu alikuwa ni mtoto wa mfalme. Aliishi katika maisha ya kifalme. Lakini alikuwa na asili yao. She was the daughter of a king, but she had a culture. She had her culture. Somebody to leave her culture. You can, it's easy to take me from one place to another place, but it's not easy to tell me to forget my culture. It's not easy. You can take me from here to take me to another country, Europe, overseas. I will go easily, but to tell me to forget my culture. Hey, baby girl, I must stand there. Mungu sulale pale, njoo niambie ni sababu kacha yangu. Watu wengi huwa wanatembeaka na makitire zao, wanatembea na makacha zao. Kote kwenye wanaendaka na makacha kitire zao. Huyu naye mwanamke, huyu mwanamke, Jezebel, alikuwa na kacha ambayo naitwa, alikuwa mwabudu sana. Napenda kuongelea sana juu ya kacha. Na huyu mwanamke alikuwa mwanamke gari inanileta. Palipo ni tulisoma, I'm not yet explain where we gonna read. I want to first to go down with this. Huyu mwanamke akapata neema. Akapata bahati neema, akapata tu bahati ya kuolewa na mfalme mwingine. Na alikuwa mtoto wa mfalme. Akaolewa na mfalme Ahabu. Mnamjua Ahabu wewe? Mnajua Ahabu. Akaolewa na mfalme Ahabu. Wakati aliolewa na mfalme Ahabu, hangeacha kimtire zake. Kama jinsi walivyotuleta hapa, walituleta mwanichi, lakini hatukuacha asili zetu. Tulikuja na asili zetu. Every time when we were going to those at the call, I imagine yao, they were asking us the question. They would say, "Baba, are you going to take your culture where we are taking you, or are you leaving your culture behind? It's up to you to say, yes, I'm going to put my culture, or I'm going to leave my culture behind." They were not forcing people. Have a go and force them. Yes, but Mingi, meaning of what I said, yes, I cannot forget my culture. And then there was a press with us, okay, yeah, it's good, you have to put your culture. You have to put your culture, yeah. Nae Jezebeli nae wakati alipoolewa na mfalme hapo, nae akaenda na kacha yake ambayo walikomaa ndani ya kuabudu miungu.
Amen. Akaenda na ile kitiri yake kwenye pua. Wakati alipoenda kule, the Bible says, Biblia inasema hivi ya kwamba wakati alipoelewa na ule mfalme, Jezebel alikuwa na roho ambayo ilikuwa inaitwa, he had a heart of, he wanted to dominate. Alikuwa na roho ya kutawala, alikuwa anapenda kutawala tu. Aliishi katika mwingine yeye alikuwa na tawala, baba yake alikuwa na tawala, wanaishi katika nyumba ya ufalme, wanapewa na tawala nchi. Hata kwenye alienda, wakati alipoenda, alienda na ile roho ya kwamba he can also dominate. Anataka kutawala kwenye alikuwa. Tu anajua alikuwa ni mtu wa mfalme. Hakuna kile anaweza kusema kinachosikilika. Kwa hiyo kile anasema kitasikilia kwenye anaenda. Alienda na ile roho ya kwamba niko mtoto wa mfalme hapa, na hata kwenye mimi naenda naenda olewa na mfalme, ninajua kitu kile nitasema kitasikilika. Alikuwa had a spirit of dominate, to dominate. Alikuwa na roho ya kutawala, kupenda kutawala vitu. Bwana tumie sana. Biblia inasema nini ya kwamba juu ya yule mwanamke? Tunatafuta ile sasa kuisaleye. Biblia inasema ya kwamba siku moja Jezebel Ahabu alikuwa anashuka kwenye building yake, kwenye ghorofa. Anashuka anaenda kutembelea mashamba zake. Wakati alipokuwa akienda kutembelea mashamba zake, akatembelea mashamba, akakuta shamba ya mtu mmoja. Jina yake huyo mtu alikuwa jina lake ni Naboth wa Israeli. Jina yake alikuwa Naboth. Akapendezwa na ile shamba. Wakati alipendezwa na ile shamba, akamwambia Naboth ya kwamba, Naboth, hii shamba yako mimi naipenda. Shamba yako naipenda. Unaweza kuniuzisha hii shamba? Na nikakupatia na shamba nyingine tu. Naboth akamwambia kwamba hapo hapana, hii shamba ni ya urithi, siwezi nikauzisha hii shamba. Mfalme akahuzunika wakati aliposikia Naboth anamwambia hivyo, sema siwezi nikauzisha hii shamba. Mfalme akarudia nyumbani. Wakati mfalme aliporudia nyumbani, Jezebel akamtayarisha chakula. Wakati Jezebel akamtayarisha chakula, mfalme alikuwa anahuzunika. Mfalme akihuzunika akiona ya kwamba nitakula chakula, lakini shamba ya Naboth nilikuwa naipenda sana. Shamba ya Naboth nilikuwa naipenda. Na huyu Naboth ametaka kunipatia shamba. Biblia inasema Jezebel akamuuliza mfalme, ni kitu gani, kwa nini unanungunika sana, haupendi kula chakula? Mfalme akamwambia Jezebel ya kwamba ninanungunika kwa sababu nilikuwa napenda shamba la Naboth, lakini Naboth amekataa kunipatia shamba lake lile la mizabibu. Jezebel, sababu alikuwa na roho ambayo alikuwa nayo ndani yake, roho ya kutawala. Alikuwa na roho ya kutawala vitu. Juu alitoka katika nyumba ya utawala, alikuwa na ile roho ya kutawala. Akamwambia mfalme, haiwezekani wewe katika nchi yako. Hii ni nchi yako. Alafu mtu tu kama vile Naboth akatae kukupatia shamba wala kukuuzia shamba yako. Haibu wewe uniachie ile kazi. Mfano akamwambia nikuachie ile kazi utaweza ya. Jezebel akasema mimi hii kazi, mimi uniachie hii kazi, mimi nitaweza hii kazi. Biblia inasema kwamba Jezebel akafanya mpango wa kumpatia mfalme ile shamba kwa nguvu. Akafanya nini wakati alifanya? Akapiga mbio, akaambia watu ya kwamba, akaunda uongo wa kusema kwamba Naboti amemtukana mfalme na amemtukana Mungu. Naboti ametukana Mungu na akatukana mfalme. Wazee njoo. Wazee wakaja. Na ile wakati ilikuwa kabisa haiko desturi wewe umtukane mfalme wala umtukane Mungu. Wazee wakaja. Wazee walipokuja wakasema kwamba haya mambo
ambao umetuambia hatuwezi tukakubali kama hatuna hata mashahidi hao wawili ambao watakao tueleza ya kwamba huyu mtu amemtukana Mungu na akamtukana mfano. Jezebel alikuwa ameshaandaa hapuchi, ameshaandaa washahidi wawili. Ilikuwa ni desturi ukishuhudiwa na washahidi wawili habari hii ni ya kweli. Alikuwa ameshaandaa watu wawili ya kusema, wakiwauliza ninyi osheni mikono ya kwamba mmesikia yale. Wazee wakauliza, ni kweli nani shahidi mwenye aliona kama Naboti amemtukana Mungu? Mmoja wa kwanza akapandisha mkono, akamtuka mmoja kwenye kanatoka ujumbe, akapandisha mkono ya kwamba mimi ninashuhudia kwamba ule mtu amemtukana mfano na amemtukana Mungu. Wazee wakasema, hapana, havitoshi. Havitoshi, tupate shahidi wa pili. Wakapata mwingine mule mule mkuta akapandisha mkono, wakasema ya kwamba ni kweli Naboti amemtukana Mungu na akamtukana mfano. Ukweli ukapatikana kwamba Naboti ametukana Mungu na ametukana mfalme, ni lazima Naboti auawe. Naboti akauawa. Amen. Naboti akauawa. Wakati Naboti alipouawa, hapo sasa ndio mafundisho yote yanaanzia. Wakati Naboti alipouawa, Biblia inasema kwamba Jezebel akamwambia mumewe ya kwamba Naboti ameshaua. Sasa nenda ukatawale shamba la mizabibu. Hapo ndio tutasoma sasa maandiko. Amen. Utajirudia, nitakupigia telefone juu macho yangu, mnajua tena? Ya, natumia telefone. Hapo sasa, wakati alipomwambia Jezebel, alipomwambia mfalme ya kwamba enende sasa ukatawale shamba, enende sasa ukatawale shamba, sababu Naboti ameshafariki. Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa akienda kutawala lile shamba, Ahabu anaenda kushuka kwenda kuangalia shamba, na hapo ndo Elia, mwanambia Elia mtishbiti, ndio kwenye alitokea. Wakati iko naenda pale, Elia ndo akatokea ile wakati. Halikuwa hajulikani wapi anatokea, halikuwa hajulikani baba, halikuwa hajulikani mama. Alikuwa anaitwa jina la Elia mtishbiti. Akatokea pale, akaenda kumwambia Ahabu venye alimwambia. Akamwambia mambo ya hapo kisi alivyomwambia hapo. Biblia inatuambia sasa nini katika mambo ya nyakati? Mambo ya nyakati wa pili. Hapo ndo tunasoma sasa. Tunasoma sasa mambo ya nyakati wa pili 18:18. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hapo ndo tunaanza mafundisho yetu. Ninasoma mambo ya nyakati wa pili 18:18. Mikaya akasema, sikieni basi. Amen. Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Na nimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni. Hii ni andiko bako banaandika sasa. Bwana wakati alipoona mambo ya Ahabu yenyewe ametenda yamezidi, yamekuwa machafu mbele yake, akafanisha kikao mbinguni, wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Amen. Mfalme wa Israeli ili akwee Ramoti Gilead akaanguke. Basi huyo akasema hivi na huyu hivi. Mbinguni kule ndio wanafanya kikao. Huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Ilikuwa ni vigumu sana, mbingu haidanganyaki. Lakini wanatafuta mtu ambaye atashuka juu kwenda kumdanganya Ahabu. Tukishuka 10:12 nasema, akatokea pepo
akasimama mbele za Bwana. Pepo nazo huwa zinazunguka, anganishwa na pepo, zinazunguka pasi zote. Biblia inasema sema, akatokea pepo, akasimama mbele za Bwana, akasema mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akamwambia, jinsi gani utamdanganya Ahabu? Makumi mbili na moja akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kutirika pia, ondoka ukafanya hivyo. Jamani, pepo ni kitu kibaya. Hapa ndo maandiko yetu inaanza ya kwamba wakati mabaya yalipotokea kuwa mengi kwa Ahabu, Biblia inasema Mungu akafanya kikao ili amtume nani atakayemdanganya Ahabu kwa mambo yenye ametenda, yamekuwa machukizo mbele ya Mungu. Mambo mengi tunayatenda sana bila kujua ya kwamba inamchukiza Mungu. Inafanya paka kiwango hata Mungu anajiuliza ya kwamba nifanyaje kwa ajili ya hao watu. Inafika kiwango paka Mungu anajiuliza hao watu ni watu wa aina gani, paka afanye kikao kwa ajili ya wanadamu. Nilipenda kufundisha pale kwa ajili ya nini? Jinsi asili ya Mungu ilipo wako. Lakini napenda kurudia nyuma kwa ajili ya asili ambayo Jezebeli ameleta katika watoto wa Mungu. Wakati Jezebeli alipoleta ile asili, akapenda aangamize wanabii wote wa Mungu. Yaani alikuwa anapenda atawale ule Mungu wake, ule Mungu wa Baali, atawale na pale kwenye alikuwa anakaa. Alipenda kiini chake ilikuwa atawale. Mungu asisikilike tena. Mungu wa Israeli asisikilike tena. Kama kitu huko hapa, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, vitu vingi sana ndani ya moyo huwa hautaki kuifanya, lakini kuna roho ambayo iko pale inapenda kutawala ili usifanye mambo ya Mungu. Inakusumbua, unajiuliza nifanyaje sasa. Unapofikiria kwa maneno kanisani, kuna roho iko pale inakuambia sema, wewe kaa chini, uko unaenda wapi? Amena. Uko unaenda wapi? Kaa chini. Ile roho ambayo Jezebeli alikuwa nayo, atawala watoto wa Mungu, lakini Mungu hakupendezwa na yale. Ile asili yake amependa kuleta watoto wa Mungu. Biblia inasema hivi, Yesu wakati alipokuja naye, akaleta naye asili yake. Biblia inasema wakati Yesu naye alikuja naye, naye akaleta asili yake. Ukisoma Wakolosai wa kwanza 13. Inasema nayo asili ya Bwana Yesu alipokuja naye, naye akaleta asili yake. Asili yake na lengo lake ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi tuingie katika ufalme wa Mungu. Amena. Lakini asili ya Jezebeli ilikuwa ni lengo lake ya kwamba watu wote wamwabudu Mungu wa Baali. Lakini Yesu akakuja kontrea, kutawaambia kwamba asili yake yeye watu wote wamwabudu, waingie katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana nakuja kuletea habari ya kwamba tufuate ile asili ya Yesu Kristo ambaye ametuletea Mwakolosai. Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuja akawaambia kwamba ufalme uko pale kwa ajili yenu. Ufalme wa Mungu uko pale kwa ajili yenu. Dada, kaka, mwenye uko hapa, ninakuletea habari leo ya kwamba Yesu yuko pale kwa ajili yako. Usijiulize sana. Usitafakari sana ya kwamba mambo unayoyafanya haimpendezi Mungu. Lakini Mungu anapenda kwamba yale mambo yote ndio unafanya, yaleteni ndani ya nyumba yake. Yote ndio unafanya, Mungu anapenda yote ndio unafanya ndani. Leta ndani ya nyumba yake.
Amena. Usijiulize. Usijihukumu. Hapana. Wewe njoo kwa Yesu. Yesu yuko pale kwa ajili yako. Yesu alikuja kafa kwa ajili yako. Asili ya Yesu ilikuja ni asili nzuri sana. Ni kututoa katika vifungo vya shetani na kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Ndio asili ya Mungu. Anakuambia njoo. Wewe mwenye unateseka, wewe mwenye uko hapa, wewe mwenye unajiuliza. Njoo. Okovu. Yaani ukipokea, ukikubali kuwa ukikubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi, pale pale unakuwa qualify kwamba wewe umeokoka. Okovu inaenda kwa taratibu mafundisho sasa. Lakini njoo kwanza ndani ya hekalu. Njoo kwanza ndani ya Yesu. Okovu inaenda taratibu, lakini huko ndani. Hatua kwani iliyoko ndani, hatua kubwa sana ndani ya okovu. Hatua ya kutoka nyumbani kuja kanisani ni hatua kubwa sana. Mambo mengine Mungu atayatengeneza polepole. Mambo ya kunywa pombe, Mungu atatengeneza polepole. Mambo ya kutukanana, Mungu atatengeneza polepole. Mambo ya kutusi watu, Mungu atatengeneza polepole. Mambo ya kusemana, Mungu atatengeneza polepole. Mambo ya kufanya fujo, Mungu atatengeneza polepole. Mambo yote yaliyo ndani, hata kama ni mchana, mwambie aache kwa Yesu. Mwambie aache kwa Yesu. Hata unayemjua ya kama huyu ni mchawi, mwambie aache kwa Yesu. Akiri tu kwa kinywa chake tu na atamuke kwa moyo wake ya kwamba Yesu Bwana ni Mwokozi. Ukikubali kuwa Yesu tu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, na hapo umeokolewa. Mambo mengine taratibu sasa. Wokovu haipimwi kwa nywele wala haipimwi kwa maji. Wokovu ni matokeo ambayo unafanya. Wokovu ni matokeo ambayo unaonesha. Ulikuwa hivi leo ulikuwa mfanya fujo, leo unakuwa unaanza kaa kimya. Ulikuwa unafanya hivi leo, kisha unasema asili tena fala hivi ni makosa. Ulikuwa unatukanana kiasi wa kwanza tena nikatukanane. Ulikuwa unasemana sana unasema hapana hivi nikisemana ni makosa. Ndio okovu inaingiaga taratibu pole pole. Hapana kujihukumu. Waambie watu ya kwamba waje kwa Yesu. Watu wengine nimekuniongea nao kwa Yesu. Papa, sasa nitaendaje kanisani? Mimi niko hivi. Uko nje, uko wa bien, uko sana, uko too much, bien, uko good, you are very nice. Yes. I say, Papa, how am I going to go to church? Because you know what I do? I do a lot of things, I drink too much. Who told you if you drink, you can't go to church? Come to Jesus. Come to Jesus. Even though what you do, come to Jesus. The salvation will take a step. Utakuta batumishi ndani ya kanisa. There's a servant of God in the church. They will tell you what to do. They will teach you what to do. How you wanna walk. How you wanna step. Ndio kazi watoto wa Mungu. Wewe ndio kwa Yesu. Waambieni wote. Tangazeni habari ya Yesu ya kwamba Yesu anatenda. Ambia kila ndugu, ambia kila jirani ya kwamba asili ya Yesu haiko asili ya pana ya kuabudu miungu. Asili ya Yesu haiko asili ya kuabudu miungu. The culture of Jesus Christ is not the culture of worshiping idols. The culture of Jesus Christ is a good culture to take us to the kingdom of heaven. Amen. To save us. Alikuja tu atuokoe. Tuache na zile kitile za nyumbani. Drop that kind of culture from home. My father was a culture man. What he was doing every day, my own father. She had a house, a big house, but behind the house was another small house. Where every day, every morning, he got there, he bowed down, said, Father, Father, you will find his father, he died. He's a witch who looking. No, he's still going to his father and said, Father, help me, Father. Now you have to say, Pia, come as you, Yesu. Baba, you want to go to. Baba alikuwa anaabudu vitu vingi. Balikuwa wanaenda kumilima, wanaenda kule kwa tunataka kutambira, tambira sehemu ndani. Bana tambira lugha yetu. Kule kwa tu walikuwa wanafanya vitu. Unaenda kama mkingdom kila siku. You know, I'll let me tell you the story for the kingdom as well. You know the kingdom, people of kingdom, they believe in a
banaamini mumiujiza ya uongo. They believe in a, in English. Mumiujiza ya uongo. They believe in a wrong miracle. Every time they believe in a bad miracle, because they always do. They lie people. They make people together by doing wrong miracle, liar miracle in English, good English. Yeah, the fake miracles. They put people together. They win people the souls by doing fake miracle to the people, and the people they believe in those things. Amen. Now know what way the son. Wana believe in fake miracles. Wana believe ya kwamba, they believe that their father who died long time, they can still help them. They can still save them. But I bring for you a message for today. There's nobody who died for you, even my own father. He never died for me. Hakuna mwenye kufa kwa ajili yako. Acha na asili ambayo tulikomanda. Drop that kind of culture where we grow up in it. They are fake culture. They are fake miracles. They were lying to us. Bali tudanganya sana. Bali tufunza mambo mengi. They teach us a lot of things. They put us in our brains. To take them, it becomes a heart. That's why I am encouraging you. You are here. Come to Jesus. Kuya kwa Yesu. Taratibu. Vile vitu vyote vitaisha. Ile yote kitii what you have in your mind itaisha. Pole pole kwa Yesu. Leo unakuja kwa Yesu, kesho unakuja kwa Yesu. Pepe pote tukuja kwamba bila unaanza kufanya na kwata tofauti na nyingine. Ndio wanakuambia usikuwa na kosa kanisani. Njoo kwa Yesu, sikia mahubiri ya watoto wako. Ya watoto wa Mungu, njoo kwa Yesu tu. Mungu bado yuko hapa, Yesu bado anatenda. Biliko na tenda biazidi famu yetu, biazidi kiptire yetu, biazidi ufamu, biazidi watu zetu, biazidi walikufaka zamani. Habari tusaidia kitu. Lakini na kuambia na kuletea habari ya kwamba. Njoo kwa Yesu. Come to Jesus. To Jesus the solution. Kwa Yesu, kuko, kuko jibu, kuko asili nzuri. Ndoma na kuambia kwamba leo, Yesu yuko hapa bado ndani msalabani. Ule ambaye alikuwa hapa alikuwa anajidanganya kichwani na sema, siwezi enda kanisani tu. Tunafanyaga kosa, tunafanyaga vitu ya hapa. Na kuita leo mnyoko. Hapana kujihukumu. Usijihukumu. Usijione unafanya makosa. Usijione ya kwamba kumtenda dhambi. Unayeokoka hatukai tena katika dhambi. We are not living again in the sin. No. Hatukai ndani ya dhambi. Bali ni wewe kuokoka kitenda dhambi, anatubu, tena anatoka katika dhambi, anakuwa kwenye mstari. Hatuishi tena ndani ya yote yamekuwa. Tunatenda dhambi lakini hatuishi ndani ya dhambi. Noma anakuambia kwamba njoo kwa Yesu. Hata umefanya nini? Hakuna nilifanya kwa zaidi yale nilikuwa msalabani nilifanya. Hawajafanya kitu bado. Ule mwizi msalabani alifanya msalabani. Alifanya vitu vingi sana msalabani. Lakini Yesu alimwokoa siku ya mwisho. Na wewe unakuletea habari ya kwamba haujafanya kitu bado. Yesu bado anakuhitaji. Tuache ile asili. Achana na ile asili ya nyumbani. Njoo kwa Yesu. Kama uko hapa ninakuita. Ninafika mwisho. Ninafika mwisho. Tuna tembea na muda na pende tembea na muda leo. Ninafika mwisho ya kwamba njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu tuombe pamoja. Bado ulikuwa unafikiria mawazo mabaya, ulikuwa unajifikiria wewe pekee ya kwamba haustahili, kumbe nakuletea habari leo ya kwamba unastahili and you are special. Uko wa maana sana. Uko wa maana sana. Nakuletea habari ya kwamba wewe ni wa maana sana. Uko wa maana sana. Ndio maana tuko hapa. Jue uko wa maana sana. Ndio maana Yesu alikufa msalabani. Jue uko wa maana sana. Usijidanganye, roho yako sikudanganya ya kwamba wewe haufai. Unafaa. Njoo kwa Yesu tuombe pamoja. Amen. Njoo kwa Yesu tuombe pamoja. Ninakusubiria tu, njoo kwa Yesu pamoja. Ninakusubiria.
Wewe mnyongana ile asili ya kusema ya kwamba siwezi kuweza kufanya hivi. Njoo kwa Yesu. Ninakusubiri. Usisikie haya ndugu mwenzangu. Mwana mwenzangu usisikie haya. Wewe njoo kwa Yesu. Na ukaribisha njoo kwa Yesu kwa pamoja. Sitakuuliza lakini wewe njoo tu. Kama unajua kwamba ulikuwa unajifunza sema vile ulikuwa unafanya kwa siri makosa, ah anakuambia sio makosa, wewe njoo kwa Yesu tu. Njoo tuombe pamoja. Kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu pamoja. Tuachane na zile asili. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mwenye kwao. Ninakusii wewe njoo kwa Yesu. Yeah, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kuja kwa Yesu tume pamoja. Ninakuita. Tuache ile asili ya zamani. Tuache ile asili ya nyumbani. Tuige asili nyipya. Tuige asili mpya. Tuige asili mpya ndio. Kuja kwa Yesu. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji wewe mwenye kwa ndugu mwenzangu kuja kwa Yesu pamoja. Kuja kwa Yesu. Wewe mwenyewe umezimika, ulikuwa mfanyakazi wa Mungu lakini umezimika, kuja kwa Yesu. Wewe mwenye ulikuwa ukiomba Mungu watu wanajazwa na roho, hivi tena wamefanyaki, kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Yesu bado yuko. Yesu bado anakuita. Kuja. Kuja kwa Yesu. Tuache, tuache ile asili ya nyumbani. Kuja kwa Yesu. Tuache kuabudu miungu. Kama vile Jezebeli alikuwa akiabudu miungu. Alikuwa anapenda kutawala, lakini Yesu ndio mtawala, ndio mtawala wa dunia hii. Yesu tu, hakuna mwingine. Na kuita uje, uje kwa Yesu tuombe pamoja. Na kama hakuna, tunasema Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tunamaliza, tunafika wakati wa sadaka. Tutahitaji tena wa the last song from choir to give offering. The last song, we still have some few minutes. Wengali tungali tunafanya tu saa moja na dakika 25. Tunahitaji tu sadaka. Choir ndio wanaimba as the last song for the offering, we're going to offering. Choir, amu tayari? Are you ready? Kama choir haiko tayari, amu tayari? Okay, karibu choir. Mfanye mbio saa zinaenda kutulani.
Maswali ya mujadili ya maswali. Ya mulete hali sande, mkuje,
Wenye basha tibia maswali, walete sandi. Wale wenye basha tibia, basandi, walete. Wenye basha tibia, mulete ni mitabu, sandi. Mulete misabu, sandi, tunaanza hile mfungisho. Hii sandi, nyo muna kuya. Please, amen. Yes. Iko maswali makuu ya maisha. Maswali makuu ya maisha. Mulete musisabu hile mitabu. Na nina baada ni tena kusimama kufunge kipindi kwa maombi. Tunakusubiria mwenye nakati kusimama kufunge kipindi kwa maombi. Tena kufunga kipindi kwa maombi. Baba ninasema tena asante Jehova, ninakushukuru, ninakuinua jina lako. Haya ndio kwa mapenzi yako ya jioni ya leo Baba, tunasema merci. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu sababu tumeona mkono wako Baba. Wewe mwenye ulishindia hapa hii familia zote ziko hapa Baba, familia za mingi hizi Bwana, ulizilinda manyumbani kwako Bwana, ulibalinda na magari zao wakatoka manyumbani kufika mahali hapa Baba, tunasema asante. Na tena hivi Baba tunafia kipindi cha kwenda kutawanyika Bwana. Baba, kabla sijawaombea Bwana, naenda kwanza kuombea sadaka ambao wametoa. Mungu kumbuka ile sadaka. Mifuko ambayo ilitoa ile sadaka Baba ilipungukiwa Bwana. Baba, ongeza tena zaidi. Ongeza mibaraka Bwana, ongeza mibaraka, ongeza mibaraka ile mifuko Bwana. Wenye wako na makazi Bwana, wabariki Bwana, wapatie nguvu ndani ya makazi. Wenye wako na mashoko Baba, bariki mashoko zao Bwana, bariki, bariki Baba, fungulia makasto mabaya mingi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukiombea kila mmoja, naombea kila mtu mwenye kumali hapa Bwana, naombea nyumba yake, nafunika nyumba yake na damu ya Yesu. Na mwenye kukuya leo Baba, nafunika nyumba yake pia Bwana, umuonekanie Baba, umulinde. Na mwenye alienda alisafiri kwenda kwa mastiki Baba, namuombea kwenye yuko Bwana Baba, umuguse na umfunike na damu ya Yesu Kristo. Ninakatala kila aina yote mbaya, mishale yote ya banadamu, ninaikatala Baba, haitafikia mtoto wote Baba wa Swahili Service, mwenye yuko hapa na mwenye yuko nyumbani na mwenye alisafiri Baba, hazitamugusa, hazitamugusa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ulinzi wako watawale. Tukapo mahali hapa Jehova, tunaomba mibaraka yako ambayo yana sisi. Kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen. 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 Twende na mali ya Yesu Kristo. Amen. Amen. I almost leaned back and hit the lights before I started. I was kind of leaning back. It's like, oh, I want to turn off the light. Yes. I started leaning back and I felt something. I was like, oops. Good thing I didn't turn them on. Good job. Yeah, that's okay.